we mwanasiasa kana we mutongoria udulagwa na arua ukambia kulaida na arambele na nau mbero kuona tukulaida ni bora tuije tukwambia kaunti je kadwana round 1 turantu badara kanidi kaunti twagerire metho gutwadiukania twanenkera na fas mtu agwetwa lagwa na mulithi wa matiba tuika anene betu county government kana tisa sawa ni walifanya kazi mingi balingeleni balingalingeleni mpi haleluya walifanya kazi mingi ni bora uijengo gya mkwenja kuwekela musingi tikisio kazi rahisi lojero lolo wetu lwa tonyai ukadio kenjira mapipe lojero kala kuuma kagwe ntu antu bakagwa lojero kukinya leo lagwa na mate walijaribu akaweka foundation ya hii county yetu kero ni edikuo teletu na mtu mama ingi na kuambia gentu thirikali upya lakini bahati mbaya no mtu inge tulaida na mero to kinya 2017 antu badara kanidi bagera mero bagatu kuthini ntu bakuona antu badara kanidi kaunti bakena mwa wacha wabandilishe wakabandilisha wakachagua the second governor wa badara kanidi ka county naye akakuja akachapa kazi akachapa kazi alala agwambire tia kinyetie nyomba muzi au ndikisani eja itiria akinyau akinyirie au kugwa my brother ambire akwaragia balabala ya kakurungu na ya akinyau akinyire atu ya leo ni me leo tu kwambia kwira na mero tu wanangu wene tu medo meto ni makuona ngugeri arute arute ite tuko pamoja miani mbijale ya kinyire na nombije ni aije mantu mauno unambanje tije ekuronde kwa anto wange atigerete kazi yo itamalizi itamalizika bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nayo kulingana na sheria asengeti governor ali agasabu mpaka esa etam nyae ajire na yamwi na yamwiso leku na kaile tukale aga agwegwa getwa the third gagwetwa governor kwaina the first the second ni wa gwetwa muthomu anjuke musoro wetu leku kaile tukale aga gwetwa governor leku kote mtu atukamereria mata kaile tugaile tugaika gaikinyaga sasawa na gintu gikiega ni gya kumereria mata ni gintu gya kuandimawa kana ti sasawa. Leo tume sisi wote tuko pale tunawinda tunaangalia. Na kutena makosa ma kuandi maya na kuigua no kwenda na kuona yote yawezekana utafanya. Naandika le kuambia uki ndio umoa abo. Ulako mejaga ile tukauma mata. Anataza sawa. Kwa gundi wa officially nkibolomba maoya menu nkibolomba nafasi tutrenye ngogia ntwamwe. Kagita kauga akinya 2027. Si mtaenda kwa ndebe na muangalie? Ama namna gani? Bune nkera ntubonde bonde on opportunity. Kitonga mulugara akinya kwa kwa chokoria. Unaeka ndija ankaria. Nga mutigira microphone. Nga mwira my brother kwe endelea kau wangi. Ngotikuwa menyeleri ma. Kana teza asawa? Ete terana mumange. Kwa sababu at the end of the day wananchi wa Tharakanithi kaunti ndi watamu. Watamu. Antu badaraka ba maalaba achuka ndi watamua uo mbide thadi governor ni huku wakuni nkolomba maoya menu ni nkolomba support yenu ni nkolomba bune nkele nafasi kama vile mumenipatia siku ya leo mbeje tuteta nilijito inambele kuteta nilijenabi na tema antuma project iteje ake ukuwa na mwanoa kwetu akinyua akobualo konoloa e aroma gira ugu wakwa ntula ante kilo mita kuma unturele mbo isu kodigu wakwa mwje kwa maito ni leza na kilo mita kukanda adija tupaka best county na kadhalika kumaunda kinyachogo jambo isi ya undero wako ina mwana lea tukapata nafasi moja tuwauga pium box siya kariga ni unaona za haiku na mwalimu ni ukirati geli yake na yelomba lea kwa ni how the thanks giving ya tuwele mulungu the thank you kumaua soke ya ode ngugero kuja tukirwa nimbiso pumuntieno likuwa kutuwelaga adi aude bolanko ilaga agia kahanaka kine tuwa kale kwa mbiuki. Na kuna wengine wawili watatu tumesaidia. Na bando tukipata nafasi nkea soko wa ndibuje bwe na mwana Rome teo au de teo nao nipatie tusaidia tusaidiane. Kweli. Tulamwantu beto basi akaliga. Tuko pamoja kweli? Mtatupatia nafasi tutembatembea huku. Nipo tunaenkela nafasi. Uma. Bogantiria na moya.
Bukambe ta makanitha ni menu. Kagita kama wega na kama odoku. Kagita kala kutoko nyoloje. Kagita kala loje lwelo tuweku. Menyaganibwe na musawala kwe toka le kwambio. Wambioki. Iyo manene ya 2027 na kadhalika. Tutakuja wakatuo. Leo ni siku ya ma? Ya maji. Nembije agenda ya mbele. Nera nkudulwa kinyande mujumbe wa deranja nidhi. Na ndi mujumbe wa ma, ya ma, wa mala miake undule tuwe ipindinya. Kabo tuwa lagi yetu mikira nte sindika kakana ni hata. Miaka kibau. Nante sindaka nante sindaka na mother of my friends. Nsindaka na nkulu kia 70% kapito hei. Nisa asawa? Nuntu nembije siri ya ulembo ba mami baba baba kenu. Onande ni nkenu. Na njenda ni kubaruta loje mogo. Kubaruta metongi mogo. Mogo mogo. Negeto mindadile na ale buwa kare buwa kila pari. Buwa muembe buwa mudambe na kadhalika. Tuga tengeneza projekti za maji. Nuntu da ili njenda number one. Nuhakikise antubeto bate na mpala. Bena biya kuruga. Bena biya kurea. Nimba migundi yao nuntumbule yetu tulage kiula kubule kwenda kula. Uwakikise notumba kulima 24/7. Na hiyo ndiyo ilikuwa agenda yangu. Tukaanza na project ya Mukami pale. Tuwadi project ya Muringa ya cover the entire Mwembe ya Dibantu Baganga. Ingetu eno kilumiki ya mojali tulipata matatizo kidogo. Nuntumbua inteki na uwa antibadi kotini. Lakini I want to thank God. Hata hiyo makesi tumepambana na tumemaliza. Hata hii yetu hapa hii maneno angapaipu zimeenda na maji. Hii muachie baba yao. Tukalo rogu, tudiyokaniyogu, paipu hii kuenda kana na madoma kuenda kana. Iyo tutafanya. Na alugwene kanyamoka konda tuwe na koto lute. Na nkolo eje? Imwe. Kogwa tulibetu batu nyajia tulibetu basi ya kariga. Menyaga anibu ina mwesa olea kweto kare kwambio, wambio ki. Kagita kautu wale hatu yeteko kongwe la lojelo wekinya, baba ya alikuwa hapa. Ama na mnagani. Kagita haka lojelo ladro kile kana lolage ile na mikosi ilo ajwe, paipuji hadi baba ya wako, hapa. Loke ilinda inasuti. Mtu hindi ile mbunga loke ili. Iyo kinya dainya, ndalu tandatwe kakashu, ndalu kapio mboksi tonyai. Nandau maa, kia kwende nga itia unga soko bumbe jirenzo kelungu, kwa unanao kwa mkiwa Mr. Speaker saa, na kadhalika. Kwa umu wankome ya bolo kumba kumbalance, mauntuma mbunge nabu watutumile, na vile vile masirai ya wa watu wetu. Antubetu neromba leande na olenene muno, nitu watanile ntuwe tinde. Butu wejira tupu turu ilitie maluna tukibu kagira muno butu dule, tugio na moyo jou jua kusoka kebika ile kumba kubutirira siasa inakuja na inaenda na nione nembunjagia monoge ntugita kwangwataniro niunda ndonga metegitekya mujumbe maita mumana ntage na tamaa ya kuga ni kwenda gitekya ngavana ntage na tamaa ya kuga ni kwenda gitekya senator ntage na tamaa ya kuga ni kwenda gutuka MCA. Ngugi yakwa ni gurutira nyanguge na MCA bala ba ba dule. Ito miokuwa tu walutete ngugi nene munu na mwesimu wa mpanda. Wakati alikuwa ta chairman wetu wa kansu. Guicha tau ni guicha edikuwa teto eja akadwana ayikuwa laisi. Antuba malimanti ba uganya mune di malimanti. Ba siyakaliga baka ugapio mboksi siyakaliga. Ba chokolia baka ugapio mboksi chokolia. Wakinya mudambe na kwa ijialo baka ugani mudambe muangalimwe. Wakinya chuka baka wani chuka unio mambo yote. Wananoe ya andistriti yelari. Tuwakalanga nahu na musolo tukwela kwa mantuma ba Dr. Kibunjia. Ndauga ntube tuwa. Onatoge kala hato kio na ansa. Omto ni alo melula. Nelula nilo lube kuma kia mori yoki. Mpaka katunga. Kuma mbogori. Mpaka tonyai. Tuwane nyamwega akinya kuu. Tuko di mana luwe ni watu wakwele kathwana. Tuwaka mtuwa kauma akwaya kauma kilomita 50. Tukera ni ya kathwana. Kale kwa mbio kiuma kwa kuchogolia. Kilomita date kathwana. Mbolu wa mwilo uma kwa ku. Na tenenuka.
uma wakuda laka tuira nele kadwana kana tiza sawa na kuogu nigeti myukugwa kalekenwa gwa gusokaniria nto bebo bebonde matau ni meto kwane chukane chogoria ni marimanti iwi gatweka commercial city ni uni ya biashara lakini ya tweka ni mantu ma administration ya county yetu ya Tharaka Nithi county watu patane katikati ka county assembly iwe pale county headquarters iwe pale na sayu naona bila kadwana iko bwana Yesu asifiwe kogwa ntu betu basi ya Karigaba Tharaka Tharaka Nithi county kagita konde bukamenya bwana musora gwetu baba yao na mimi nampenda na nitaendelea kushirikiana pamoja na nyinyi na wale viongozi wengine wote kenda tumba kudina mbele ukulia mgongo wetu jua Tharaka Nithi county. Oye, tu año, nada, con mi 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 nada, con